Ni matukio ya kisiasa yanayoendelea kujiri nchini kila kuchao. Sawa sawa. Jumatano hii wabunge kutoka vyama vya Amani National Congress chake Msalia Mdavadi na wale kutoka Ford Kenya cha Moses Wetangula wakitangaza kwamba vyama hivyo sasa vinalenga kubuni muungano mpya wa kisiasa. Kama itabidi chama kibuniwe au itabidi tuingie chama kimoja chenye tayari kiko, sisi wote tutaenda hiyo njia. Sio lazima kiwe chama cha Western, kwa sababu uwezi buni chama cha sehemu moja katika inji. Viongozi hao wakiwalaumu wenzao kutoka eneo la magharibi wanaodai wanatumika vibaya ili kuzua tofauti miongoni mwa watu wa jamii ya Abaluya. All outsiders now, the western part of Kenya is united and we're going to work together behind our leaders Musalia Mudavadi and Honorable Wetangula. It's what we call give a dog a bad name and then hang it. So that's what the attempts that have been made and that's what we are saying, it ends from now. Aidha wamesisitiza kwamba viongozi wao hawana haja ya nafasi tofauti za uongozi katika bunge, wakirejelea hatua ya kufurushwa kwa kinara wa Ford Kenya Moses Wetangula kama kiongozi wa wachache katika seneti. Thank you. Kwa sasa wamebainisha kwamba mashauriano na mipango kabambe inaendelea miongoni mwa wadau katika vyama hivyo ili kuafikia hatua wanayoilenga. Hatua hii ikionekana kama mojawapo ya mbinu za kupasha misuli kwa ajili ya kinyang'anyiro cha mwaka wa 2022. Makori Ongechi, Citizen Nipashe.